Hautimizie xx.com abange ebakatidanu garuwandao. Oh, I know that it is a good idea.
Ribalia fungu la mwana mama maswala
angu jonsegele amalu ya nongone ya ntrezo rosu shioni mil euro efungula hatu si wanawashe wa he XXL ijulao he diamanwa kamu waonao kabo kama napamba onti pia kamu emengele ntuka mle amagele razaba manaze nongone zohawi nji kasi na programu zinji haya Bismillahirrahmanirrahim. Naam, ndio maana wale nakaribuhunu jeni mtekelezeze bahasha. Sijua mbaba la bahasha inaitwa dalwa. Sha kamke. Thank you.
Bye.
Thank you.
Janeti huwa hakuwa wa mji wa Likoni Jabali.